Basi somo letu linaongelea kujitambua, kwamba sisi ni kina nani. Amina. Sisi ni watu gani? Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani ndani ya Kristo? Wewe ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukijitambua kwamba wewe ni nani, pale ambapo utakuta wengine wameinama, utakuwa na maneno ya kuwatia moyo. Amina. Ukijitambua kwamba wewe ni nani, pale ambapo wengine wanasema kwamba mwaka huu tutakufa na njaa, utawaambia kwamba neema ya Mungu inatosha, chakula tutakipata kwa sababu yeye ni chakula cha uzima. Amina. Ina maana kwamba utakuwa na uhakika kwamba kama ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi alisema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Alijua kwamba neno la Mungu litampa uhakika wa kutamka maneno imara pale ambapo wengine wamekosa maneno ya kusema. Amina. Hivyo na sisi tukijitambua, hakika mbele ya changamoto, mbele ya majaribu ambapo wengine wameogopa na kuhaha, sisi tutakuwa na neno imara la kuweza kuimarisha wengine. Amina wapendwa. Kwa ina maana kwamba sisi tutakuwa ni suluhisho la tatizo lililotokea. Amina. Kwa sababu sisi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni kina nani, ina maana kwamba sisi tutakuwa majibu ya maswali ambayo wengine wameshindwa kufanyeje kuyajibu. Sisi tutakuwa ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yetu. Amina. Ina maana kwamba sisi tuna mahali sahihi pa kuweza kukimbilia. Naomba mtu mmoja anisomee Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Kolosai sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaishia hapo. Kama mumekufa na Kristo na mkafufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyopo hapa katika nchi hii. Maana yaliyopo hapa ni ya ulimwengu huu, ni ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ila sisi kama waliojitambua tunatakiwa kuyatafakari yaliyo wapi? Yaliyoko juu, huko Kristo aliko. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tumekufa pamoja naye na tukafufuliwa pamoja naye, na uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba sisi pamoja na Kristo tumefichwa mure ndani ya Baba, ndani ya Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba sisi ni watofauti, ni watu watofauti. Amina. Maana kwamba sisi ni watawala, sisi ni watu ambao tunaweza tukasema neno na likawa. Bwana Yesu asifiwe. Na uangalie saa nyingine kama mtu amekukorofisha, jitahadharini na kutamka neno ukiwa katika imani. Maana unaweza ukamtamkie neno na likawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatamka neno baya kwake likawa hivyo, na ukitamka zuri pia linaweza likawa hivyo, kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti. Amina wapendwa. Tunatakiwa tutambue kwamba sisi ni watu tofauti, sio watu wa kawaida. Amina wapendwa. Wagalatia, mtumishi wa Mungu nampenda, alijitambua hakika. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua kwamba yeye kama yeye, sio yeye anayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yake. Katika mwili huu aliouvaa, hatembei kama yeye, bali ni Kristo anayetembea ndani ya mwili wake. Alitambua hilo. Ukitambua hilo, ni kweli kabisa makwazo yapo, maneno yapo ya kukatisha tamaa. Pia anayeweza kukwambia ni yule mtu wako wa karibu. Ila unatakiwa kitu kimoja, kutambua kwamba wewe ni wa tofauti, na pale ambapo ataleta neno la kukukwaza, msamehe na umuombee. Jibu neno la utulizi, au ikiwezekana nyamanza, ili wewe moyo wako umwambie Mungu, moyo wangu uwe na amani. Amina wapendwa.
Kwa hiyo kama mimi ningekuwa naishi mimi wa mwili huu, Frabina angeniambia kwamba ila Mama Lili umenikera, na mimi nikamwambia kwamba nimekukera, ngoja sasa nikuonyeshe kwamba najua kukereka. Ila kama najua kwamba mimi ndo si mimi, ni Kristo anayeishi ndani katika huu mwili, sio Mama Lili anayeishi, bali anatakiwa kuishi nani? Kristo. Na nikatambua kwamba anayeishi ni nani? Ni Kristo. Uhai wangu umefichwa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba mimi sasa sio mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Zaburi 91 anasema kwamba aketie mahali pasiri pake Mwenyezi atakaa katika uvuli wake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ile Zaburi inatuambia jinsi gani ambavyo sisi tumefichwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umo ndimo tulimo. Hakuna kinachoweza kutufikia kabla yeye hajamfikia au hajakiona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli magonjwa yapo, ni kweli changamoto zipo, hata Kristo mwenyewe alizipitia jamani. Salipita katika huu mwili huu tuliovaa, na machangamoto tunayoyapitia na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanawake wazuri wanamwangalia na alivyokuwa kijana mzuri handsome, na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kutukana na kuzihakiwa mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na anajitambua kwamba yeye ni nani. Ila hakuwahi kunyanyua neno lake aseme kwamba hivi mimi, na angeweza kulaani wangelaaniwa. Si ndio hivyo wapendwa? Ila Kristo ananishangaza jamani. Alikuwa ni tajiri na anajitambua kwamba ni tajiri, akashibisha watu wengi kwa chakula kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mikate mingapi na samaki wangapi. Ila hakuweza kujiinua aseme kwamba mimi nifungue supermarket ya kiwango hapa, wajue kwamba nina uwezo na mamlaka. Ila alijinyenyekesha kwa sababu alikuwa anatambua kwamba yeye ni nani. Alikuwa anajua kwamba yeye anachotakiwa kuangalia ni yale ya mbinguni, kama na sisi ambavyo tumeambiwa kwamba tuyatazame yaliyo juu, sio yaliyopo hapa katika nchi hii. Sio utajiri wa hapa, utajiri tuwe nao wa kumtukuza Kristo, ili tutakapoenda kusema uzuri wa Mungu, watu wajue kwamba kweli Mungu wetu ametenda katika maisha yetu na utajiri ametupa. Ila sasa sio vya kujisifu navyo, wa kujisifu ni Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wa kujisifu ni Kristo kwa sababu sisi ni watu tofauti na tuna mtazamo wa kutazama yale yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kama Paulo alipitia mambo mengi, ila anasema kwamba si mimi ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu. Na huu mwili niliovaa, ina maana kwamba katika huu mwili niliovaa, ingekuwa ni akili zangu na ufahamu wangu wa kimwili, ningekuwa naweza kufanya ambayo sio mazuri. Ila ninayeweza kuyafanya ni Kristo anayeyafanya ndani yangu. Na wewe jitambue kwamba kile unachotaka kufanya au unachoweza kukifanya, kifanye ndani ya Kristo, na kimpe Kristo utukufu, sio kukupa wewe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa nyingine wewe ukipata neema, Kristo amekupa neema ya kumwombea mgonjwa akapona, unaanza kujisifu wewe. Unajua nimemwombea fulani alikuwa na shida hii. Sifu Kristo aliyekupa neema ya kuweza kumwombea akapona. Ni kweli nguvu ametupa, ila wewe namna ya kujisifu kule, ina maana kwamba wewe ndio umetenda, hajatenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umetenda wewe kwa akili zako na ametenda Kristo ambaye amekupa nguvu za kufanya, aliye ndani yako, anayeishi ndani yako. Wewe ukisema yeye ndo amesema, ukitamka ametamka Kristo, ukiamuru ameamuru Kristo. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anasema kwamba sifanyi kwa shauri langu mwenyewe, bali nafanya yale Baba anayoniamuru nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawe kile unachokifanya, jua kwamba ni Kristo amependa kwangu kufanya, na ukifanye kwa ujasiri, ukijua kwamba u ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yako. Amina wapendwa. U ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijitambua, changamoto ikija, ile ambayo watu wote wanasema kwamba ngoja sasa hapa tumuone kama uyatavuka, unajua nini? Flora amepata kompora hili, hutalipata mtumishi wa Mungu. Lakini natoa mfano kwa jua, unajua kwamba hutajikwa.
amepata kompora hili, yaani kama akinyanyuka tutaona. Ile ambalo wewe ameona kwamba ni kompora hautaweza kunyanyuka, wewe hutaangalia lile kompora, bali utamwona ukubwa wake. Utaona Kristo anakushindia, utaona unavuka, utaona unashinda. Pale ambapo wao wanaona kushindwa, wewe utaona kushinda. Na hata wewe pia utaanza kuwatia moyo kwamba hili nalo linapita. Wanashangaa maneno unayowajibu na kile wanachokitazama kwa macho ya mwili. Wewe unatazama kwa macho ya rohoni. Si ndio hivyo wapendwa? Wao wanatazama kwa macho ya mwili, ila wewe unatazama kwa mtazamo tofauti na wao wanavyotazama. Kwa hiyo kama umejitambua, hakika kwa sababu umemwona Kristo ni mkubwa kuliko ile changamoto, na ile changamoto utaishinda kwa uzuri. Kwa sababu uliyemtanguliza ni Kristo, hujatanguliza changamoto yako. Kuna changamoto, usifadhaike na kuanza kujificha, na kuanza kuogopa, na kuanza kusema kwamba jamani, sasa hapa sijui kama ataweza. Wewe kama wewe huwezi, ila Kristo aliyo ndani yako unatakiwa umtambue na akwambie kwamba lazima hiki kitawezekana, kwa sababu hakuna neno kwake linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Ayubu akasema kwamba najua kwamba unayaweza mambo yote, na hakuna anayeweza kubadilisha ratiba yako. Hakika anayaweza mambo yote, na hakuna anayeweza kubadilisha ratiba ya Mungu. Kama Mungu amesema kwamba itakuwa hivi, hakika itakuwa hivyo. Yesu mwenyewe alizarauliwa, anatenda mema, anaponywa wagonjwa, ila anaambiwa maneno mabaya. Si ndio hivyo wapendwa? Ila sasa yeye alikuwa anatambua kwamba yeye ni nani, na siku zote alikuwa anawaambia kwamba ninayoyafanya sio ya kwangu, na kama hunijui na Baba huwezi kumjua, kwa sababu nafanya yale Baba anayoniambia niyafanye. Sasa na sisi ukitambua kwamba ni nuru yako na uokovu wako, nani wa kuogopa? Hayupo wa kuweza kuogopa. Na ndio maana nimesema kwamba pale ambapo wengine wameogopa na kuweza kujificha, wewe utakuwa na neno zuri la kuweza kuwatia moyo na kuwaimarisha walioinama. Amina. Kwa sababu wewe unatambua kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua kwamba wewe ni nani, hayo mengine yatakuwa bure mbele zako. Utaona kama ya kawaida, kwa sababu hayo ni yale yaliyoko katika mwili huu, ila wewe una mtazamo mwingine wa kumtazama Kristo. Si ndio hivyo wapendwa? Kwa hiyo ukimtazama Kristo utakuwa mshindi. Pamoja na kwamba nimesema kwamba hayataacha, changamoto hazitaacha, ila sasa wewe kwa sababu umejitambua, zile changamoto utazipuuza na kushinda. Kwa sababu hushindi wewe kama wewe, na hupigani wewe kama wewe, bali Kristo ndani yako ndiye anayeweza kufanyeje? Kukupigania na kukupa nguvu ya kuweza kushinda. Amina, wana wa Mungu. Pale ambapo unaona wengine wameinama, uwe na maneno mazuri ya kuweza kuwainua. Maneno ya Mungu, sio maneno yako, na maneno ya kuwaimarisha. Umseme Mungu pale ambapo wengine wamechoka, wapate nguvu. Umtamke Mungu wako pale ambapo wengine wanataka kukimbia, warudi mahali sahihi. Amina wapendwa, kwa sababu unajua ni nani aliye ndani yako. Daudi akavalishwa magwanda yale ambayo wanaona kwamba yenyewe ndio yanaweza kumsaidia naye kusimama mbele ya Goliati na kuweza kupigana na Goliati. Akavalishwa magwanda, akapewa silaha kubwa ili afanyeje? Apigane vita kwa ufahamu wao, sio kwa ufahamu wa Mungu. Ufahamu wa Mungu, Mungu hataki visaidizi, anajitosheleza mwenyewe. Sio hivyo wapendwa? Mungu hataki visaidizi, anatosha mwenyewe kwa neno lake na kwa nguvu zake. Akisema nitatenda, kwa njia hii atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wao walizani kwamba kwa sababu Sauli, kwa sababu Goliati amevaa yale magwanda na ana silaha kubwa na ana nini, ndio vinamwezesha kufanyaje? Kupigana. Ila Mungu anapigana kwa nguvu yake na neno.
Amina wapendwa. Mungu anapigana kwa nguvu yake mwenyewe na neno lake. Hapo kama yeye mwenyewe aliamua kupigana hiyo vita, Dauda akavaa yale magwanda akaanza kutembea, vikamshinda. Akamwambia, unajua nini mfalme, sijazoea. Ni kweli alikuwa hajazoea. Amezoea kuvaa nguo za kichungaji na kwenda kuwachunga kondoo wa baba yake, na kama kupiga kinanda chake kama alivyokuwa anakipiga na kuimba nyimbo nzuri za kumwabudu Mungu na kumsifu. Amina wapendwa. Basi nguo zikashindikana. Ila sasa nikuulize kitu, zile nguo wamejificha nazo huku hazijaweza kumuua Goliathi. Hapa Daudi akizivaa ndo zitamsaidia kuua Goliathi? Si ni swali la kujiuliza? Kwa hiyo nguo zisingeweza kufanya chochote, zisingeweza kumuongezea nguvu wala mafuta ya kuweza kuua nani? Goliathi. Anayeweza kuua ni Mungu, kama alivyomwamini Daudi kwamba anaweza kumwezesha kumuua Goliathi kama alivyomwezesha kuua simba na nini na dubu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kabisa, hatua ya mwisho Daudi alimuua Goliathi. Si ndio hivyo wapendwa? Alienda akaokota mawe yake. Muda umeenda. 43 mpaka 51. Tumalizie hapo. Aliyefika aweza kunisomea. Ile Samueli wa kwanza 41 au 43 mpaka 51. Samueli wa kwanza 17 41 mpaka 51. Bwana Yesu asiwe. Bwana Yesu asiwe, watumishi wa Mungu. Kuna neno limenifurahisha. Daudi anasema kwamba
Goliathi alimwambia kwamba unanijia mimi kwa fimbo. Yaani anaona kama hivi haka kweli kamenijia na fimbo, yaani kamechukua na kamkoba, mara kameweka mawe, sijui alikuwa anawaza kwamba ni mawe, sijui yaani alivyokuja kwa kweli kwa macho ya Goliathi na hata katika macho ya mwili amezaraulika, si chochote. Akamdharau mpaka akamlaani kwa miungu yake. Ila Daudi akamwambia neno moja: Mungu uliyemtukana na ukatukana majeshi yake atakuua na atanipa nikuue kwa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba aliamini kwamba hata muua yeye kama yeye, bali nguvu ya Mungu ndio itakayemwezesha kufanyeje? Kumuua Goliathi. Na hakika jiwe moja ambalo lilikuwa kwa macho ya mwili linadharaulika kwamba haliwezi kufanya chochote, na Goliathi alivyokuwa anaonekana shujaa mwenye nguvu, amevaa magwanda, amevaa vitu vya chuma, ananga. Ina maana kwamba alivyokuwa amevaa na alivyokuwa na ukubwa wake wa mwili na unene wake, alivyokuwa anatisha. Ila sasa hatukumuona, ila tunavyosoma kwenye Biblia, ina maana kwamba alikuwa ni mtu wa kutisha. Ukiona na huyo kijana, ni hakika Goliathi aseme hivyo kwa macho yaliyokuwa naona nayo. Ila Daudi alikuwa na ujasiri na kujiamini kwamba hakika Mungu wake atampa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba mpaka watu wote, huyo Mungu uliyetukana majeshi yake, mpaka watu wote watajua kwamba katika Israeli yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Israeli yupo Mungu. Ina maana kwamba hata kama wale wanaonekana kwamba wameshindwa, ila Mungu hatumii hata kwamba wakubwa, hata wadogo wanaoonekana wadogo kwa mwili, Mungu aweza kuwatumia wakijitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wa miaka 10 ameweza kumuua Goliathi kwa sababu amejitambua na nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani yake. Akamuua Goliathi, na kile kisu Goliathi alichokuwa nacho ndicho alichochukua akamkata nacho kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa ushindi kwa sababu Daudi alijitambua. Hivyo na sisi wana wa Mungu tujitambue. Nadhani muda wa maswali umeisha. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu sana, Mungu mwema na mwaminifu, Mungu mwenye nguvu na uweza. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe peke yako umetufundisha neno lako la uzima ili tujitambue Baba, tujue kwamba sisi ni kina nani na tuyatazame yaliyo juu, sio yaliyoko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.